88 ngapi? Mkojo. Na nani kasema hivyo? Sinauliza. Nani kasema mkojo? Ataki kujitokeza, niache kufundisha, nitembeze mkongoto. Samee mwalimu. Ndo wewe. Tisa mara nane ngapi? Sina kuuliza. Mbona ujibu? Au unataka kiboko? Nisamee. Ni kusamee nini? Akati nakuuliza tisa mara nane ngapi? Sijui, naomba ruksa kwenda chooni. Unasemaje? Embo kaa chini. Mwalimu nimebanwa. Unanielewa? Unielewi. Mwalimu tajikojolea. Unataka kiboko? Hapana, ila nimebanwa na mkojo. Kiranja kalete kiboko. Basi nakaa. Na ore wako ulopoke. Na una bahati kipindi changu kimeisha. Wadogo. Eh? Mimi. Njoo hapa. Da, jamani nitajikojolea. Njoo. Unataka kutoroka shule, si ndio? Hapana headmaster, naenda chooni. Chooni? Ndio ukimbie. Nimebanwa na mkojo. Wewe ni mwongo. Ulitaka kutoroka, ulimwomba nani ruksa? Mwalimu kidudumizi. Kamwite. Kashatoka darasani. Umeona? Wewe ni mwongo. Ulitaka kutoroka, kamwite mwalimu kidudumizi. Da, headmaster, naomba kwanza nikakojoe. Hapana. Kwanza kamwite mwalimu kidudumizi. Headmaster, nitajikojolea. Hivi umenielewa nilichokwambia? Au unataka fimbo? Nenda saka mwite. Mwalimu, sitaki kusikia chochote. Mwalimu unaitwa. Umenelewa, ujanelewa. Unaitwa mwalimu. Ulinisumbua darasani, bado unanifata. Mwalimu tajikojolea, unaitwa. Hivi unaakili kweli? Kama umebano mkojo, nikusaidieje? Headmaster kaniambia nije nikuite. Kumbe headmaster ndo ananiita? Ndio. Twende. Dimoso, mbona unazurura nje wenzako po darasani? Naenda kwa headmaster. Uliniomba ruksa. Ukuwepo mwalimu. Sawa, sikuwepo. Ila kwenye ratiba kipindi cha nani? Chako mwalimu. Kumbe, sawa, nenda. Headmaster mwalimu kidudumizi, huyu hapa, mimi naenda chooni. We, usiondoke, njoo hapa. Da, headmaster, mimi naenda chooni. Sinishamleta mwalimu kidudumizi. Njoo. Nitajikojolea mie. Nikufuate? Njoo. Mwalimu kidudumizi? Ndiyo mkuu. Mwanafunzi wako kasema wewe ndiyo ulimruhusu kwenda chooni. Hapana. Da. Mwalimu kidudumizi, unaweza kwenda. Sawa mkuu.
Nilijua tu, ulitaka kutoroka. Sasa, nafunga macho, nikifumbua huu shafika Darasani. Sio chooni. Mkojo umenibana nitajikojolea. Sirudi. Au unataka kiboko? Hapana. Haya, Darasani. Aha, ishia hapo hapo. Siruhusu mwanafunzi kuingia baada ya mimi kuingia kwenye kipindi changu. Da, ushachelewa kipindi. Sitaki uingie. Sawa. Njoo. Unaenda wapi? Chooni kukojoa. Kwani nimekwambia uende chooni? Hapana, ila si umeniambia nisiingie darasani. Ndio uende chooni. Nimebanwa na mkojo mwalimu. Unaleta utani, utakula viboko sasa hivi. Nisamee mwalimu. Ila sio utani. Unanipotezea muda wa kipindi changu. Sasa nataka ukasimame pale katikati ya uwanja hadi kengele ya mapumziko itakapogongwa. Mwalimu, nisamee. Nenda, unanichelewesha. Na ole wako, utoke kabla ya mapumziko. Sikutegemea hii siku itakuwa mbaya namna hii. Hivi, mala papu, nimejikojolea. Itakuwaje? Aha, nimepata mbinu. Nakojoa papa uwanjani. Ngoja, amna mtu ananiona? Da, huyo Dimasta mbona ananifuatilia sana. Kumbe mda wote ananichola tu. Kudadadeki, ukisikia kupasuka kibofu ndo leo. Da, ninakuja. Sijui anataka nini. Ananifuatilia kinoma yani. Bila yeye kunizuia mda ule, ningeshafika chooni. Unafanya nini hapa? Mwalimu kanipa adhabu. Adhabu gani? Kaniambia nisimame hapa hapa mpaka kengele ya mapumziko itakapogongwa. Aha. Kafanya vizuri. Da. Kukojo hapa napo pashashindikana. Huyo Dimaster ananifuatilia kinoma yani. Na mkojo unazidi kunibana. Hii ni kengele mapumziko au masikio yangu mabovu? Itakuwa masikio yangu mabovu. Mbona wanafunzi hawatoki madarasani? Da. Siamini macho yangu. Ni mapumziko kweli? Da. Bora niende chooni. Oya, ngoja nianze mimi. Da, kuna watu wanalomba. Oya, fanya faster basi. Kumbe jamaa anashusha haja nzito. Du, hapa imekula kwangu. Ukisikia kuingia cho cha kike ndo leo. Nitaingia cha kike mimi. Tatizo ni kibambwa, kosa lake sio la kitoto. Ila sasa nitafanyeje? Mambo yenyewe yanazidi kwa mabaya huku chini. Da, ngoja tu niingie cha kike. Mtu huyo. Jamani hivi mimi leo nina nini? Au ndo siku ya kufanyani, miti yote uteleza. Da. Ehe, katoka, nishindo mimi tu. Kutatadeki. Uyo Dimaster bado ananifuatilia tu. Hapa kuingia cha kike sitoweza. Kutatadeki. Ngoja niingie kichakani. We, njoo hapa. We, nani aje? Siji. Da. Afadhali. Nimejikojolea kitandani.